Asante sana wachungaji, wachungaji wetu wa kanisa la Pefa, ndugu deputy president na waumini wote, hamjambo. Na msalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Mimi sitaongea kwa muda mrefu kwa sababu yote yamesemwa na yule ambaye ametupatia neno la Mungu leo asubuhi. Kile tu ningependa kusisitiza ni kwamba taifa letu linahitaji maombi. Tunahitaji maombi kwa sababu maisha ni magumu. Na tusidanganyane kabisa. Maisha yamekuwa magumu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tumefika wakati ambapo bei ya unga imezidi bei ya sukari. Haijawahi kufanikana kufika pale wakati mwingine. Kila mara tunapata sukari huwa juu. Tumefika pahali ambapo tunaona Wakenya wakienda dukani hawanunui kilo, wananunua kikombe ama wananunua kijiko cha mafuta ama yani uchumi ni wa mkato, mkato, mkato. Jameni, haya ni magumu. Kwa hivyo tunastahili maombi ili tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tuwe na serikali ambayo itaangazia masilahi ya mtu mdogo. Wewe fikiria sasa. Ninaona wamama wengi hapa. Baada ya maziwa ya mama, mtoto hukua kwa sababu anakunywa uji, anapewa uji na yule mama. Sasa tumefika wakati hata ule uji ambao mtoto mchanga ni lazima apate imekuwa shida. Na isitoshe, sasa hata kuweka sukari kidogo kwa uji ni shida. Hata tumefika pahali tumeona bei ya chumvi imeenda juu, hata kuongeza chumvi kwa uji ili uwe na ladha ni shida. Kwa hivyo tukitazama hivyo, tumefika kiwango cha kusema lazima tujikomboe, na hatuwezi kujikomboa bila maombi, bila Mwenyezi Mungu kutuelekeza pahali ambapo tutapata nafuu. Kwa hivyo ndugu na dada, tarehe 9 Mungu atushike mkono. Tukienda kwa ile sanduku, kwa ile booth ya kupiga kura, tupige kupitia kwa ubusara wa Mwenyezi Mungu na tuchague serikali ya Kenya Kwanza ambayo tunataka, mkipenda na Mungu akipenda na tunajua atapenda, iwe serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na sisi sote. Kwa hivyo nitawaachia pale ili nisiende sana, lakini mhubiri ametaja kwamba yule jamaa, unajua ukiangalia kwa kibiblia kwa njia nyingine, yule mfalme ama yule ambaye alienda nje ni nyinyi wapigaji kura. Sasa tumeona kwamba mchungaji wa kwanza alikuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi, wa pili akazalisha zaidi, watatu akashindwa. Je, kwa Biblia? Sasa ikiwa wewe tafakari, ikiwa utapeana huo mzigo, that one bag, upeane na hata huyo jamaa sikurudishie vile ilikuwa, eh? Amepora hata ule mzigo mmoja ulimwachia. Wewe ukilinganisha, ukiona vile tuko, tulipeana uwezo kwa serikali na kuna wachache wakateka nyara hii.
vizuri. Hai. Okay. Asante sana. Sasa mimi niko tayari kwa niaba yenu nimwalike naibu wa rais Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asante.